Na kwingineko, naibu rais Rigathi Gachagua amewahimiza wapinzani kuwaambia wakenya ukweli kuhusu uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Gachagua amesema wakati umewadia kwa upinzani kukomea kueneza uongo kuhusu tume ya IEBC na pia kukomesha shinikizo zao kuhusu kurejeshwa kwa makamishna wanne wa tume hiyo waliofutwa kazi. Naibu rais pia alikanusha madai kwamba Raila Odinga alinyimwa ushindi wake kwenye uchaguzi huo mwezi Agosti mwaka uliopita. Akizungumza katika shule ya msingi ya Ndiara katika eneo bunge la Kipipiri, kaunti ya Nyandarua, naibu rais alisema kuwa serikali haitaruhusu viongozi wa upinzani kuharibu mali ya umma na ya kibinafsi wakati wa maandamano yao. Sisi tukikataa handshake, sio sisi. Sisi ni watu ya kuandikwa kazi. Hawa ndio matajiri wetu hawa. Na ndio wanatuambia vile tutasema. Mimi na president hatuna sauti hii Kenya. Sisi ni wafanyikazi. Mfanyikazi anafanya vile tajiri yake anasema. Hawa watu ya Nyandarua wametuambia kuna handshake. Sasa sisi tunaweza shindana na tajiri yetu? Hatuwezi. Ni chakula kinapeana kwa familia ile ambao waliweza kupoteza mpendwa wao. Gachagua aliwataka viongozi wa eneo la kati kudumisha umoja kwa minajili ya maslahi yao. Na kuhusiana na shinikizo za upinzani kuhusu kurejeshwa kwa makamishna wane wa IEBC ambao ni Juliana Cherera, Justice Nyang'aya, Francis Wanderi na Irene Masit, naibu rais alisema shinikizo hilo haliwezi kutimizwa. Aliwahimiza viongozi Azimio kuwasilisha masuala yao kupitia kwa kamati ya bunge ya mashauriano ya pande mbili. Michael Mondiga, Dira ya Magwiji.